Taarifa nyingine ambayo tumeipata ni kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye amefanya mabadiliko katika baraza la mawaziri, ambapo amemteua aliyekuwa ambaye ameshawahi kuwa naibu waziri katika Wizara ya Fedha, sio mwingine ni Dr. Ashat Kijaji huyu, ambapo taarifa hii inabainisha kwamba Ndugulile atolewa kwenye uwaziri. Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Dr. Ashat Kijaji kuwa waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Chukua nafasi ya Dr. Faustin Ndugulile ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Dr. Faustin Ndugulile pia alishakuwa waziri wa afya katika serikali ya awamu ya tano ambayo ilipita, na huyu ni mbunge wa Kigamboni, na mara ya kwanza alitenguliwa katika nafasi ya waziri wa afya ambayo aliwahi kuihudumu katika serikali ya awamu ya tano, ambapo wakati huo alikuwa ameteuliwa na Dr. John Pombe Magufuli na